Na mtazamaji ni moja kwa moja kutokea maeneo ya Divandi Gardens ambapo muungano wa Azimio moja wa Kenya wataandaa maombi yao ya kuweza kuombea uchaguzi ambao uliweza kupita, mpenzi mtazamaji, baada ya kuweza kusema kwamba uchaguzi wao uliweza kudukuliwa naye Rais William Samoei Ruto kuweza kuwekewa ushindi wao. Cha kushangaza, mpenzi mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya bwana Raila Odinga ameweza kumwalika aliyekuwa mwenyekiti wa tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya, Wafula Chebukati, kwenye maombi haya ili aje aombewe. Alafu aanze kusema ukweli kila ambacho kiliweza kutendeka. Watu wengi, mpenzi mtazamaji, wameweza kushtushwa kipindi ambapo wameweza kupata kwamba Wafula Chebukati ameweza kualikwa aweze kufika hapa hivi aweze kuombewa. Lakini swali langu nauliza, je, ataweza kufika? Kumbuka kwamba haya ni maombi ya kwanza muungano wa Azimio moja wa Kenya wanaandaa hapa nchini mwaka huu wa 2023, kando na ile mikutano ya maandamano ambayo umekuwa wakiandaa ya People's Baraza hapa nchini, ambayo umekuwa wakikusanya maoni kutokea kwa Wakenya jinsi ambavyo wanafaa kugomea zile bidhaa ambazo wanasema kwamba ziliweza kushirikiana ama makampuni yake yaliweza kushirikiana na Rais William Samoei Ruto katika uchaguzi uliopita. Viongozi mbalimbali wakiwa Martha Karua, pamoja na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na wengineo, mpenzi mtazamaji, wanatazamiwa kuja kufika hapa hivi upande wa Divandi. Usalama mimi naona umeweza kuimarishwa, maaskari ni kama wote ukaweza kuhakikisha kwamba hamna kitu baya ambacho kitaweza kutokea. Na zidi kukujuza mengi zaidi, zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Usimo Ezra.